Ok, hujambo na karibu sana mpendwa mtazamaji popote ulipo, naitwa Winnie Mandy, wanasema ni janja la town. Karibu sana ndani ya Chaombea 254. Yeah, imekuwa ni muda mrefu sana nimewamisije. Ok, bila kupoteza muda mpendwa mtazamaji, basi nakupeleka moja kwa moja pale kwenye kesi ama kwenye sanaa, tukimzungumzia DJ Fatso, tukimzungumzia marehemu Jeff. Yeah, mnafahamu hiyo story yote imekuwa ikiendelea pale kwenye mitandao, na leo hii basi nimekuja kukupa udaku. I say, kwanza kabisa wacha niweze kuanza kwa kutuma rambirambi zangu kwenye familia, ndugu, jamaa na marafiki. Basi Mwenyezi Mungu akaweze kuilaza pahala pema peponi mwili wake Jeff. First things first, kwanza mpendo mtazamaji, na kupeleka pale katika lile boma ama katika lile jengo ambako tuliweza kuona lile tukio likiweza kutokea, ambako alikokuwa akiishi DJ Fatso. Tukimzungumzia DJ Fatso, nakumbuka pia palikuwepo na binamu wake, palikuwepo pia na wanadada watatu, palikuwepo pia na dereva ambaye pia alijulikana, ni kana kwamba pia aliweza kuhusika na ile kesi. Okay. Ushahidi umeweza kutokea mwingine pale dhidi ya lile swala kuonekana pale kwenye sinema ama kwenye kamera ya CCTV, na inaonyesha kabisa walipokuwa wakiingia kwenye lile jengo, inawaonyesha wengine wawili mpendwa mtazamaji wakiweza kutoka pale kwenye lifti, inaonyesha na pia na dakika au masaa ambayo yaliweza kuwa yakiachana pale. Kwanza kabisa inaonyesha wakiwa wanaingia mpendwa mtazamaji kwenye lile lifti, ambapo ilikuwepo saa 11 dakika 30, baada ya dakika 9 mpendwa mtazamaji tena saa 11 dakika 39, isitoshe tena mpaka mida ya saa 11 dakika 40, na baada ya dakika zingine 7 ambapo ilikuwa ishafika saa 11 dakika 47 ndio tuliweza kuona kwenye CCTV kwamba Jeff aliweza kuanguka. Inasemekana kwamba pia hawa hivi walivyokuwa wakishuka pale kwenye ile lifti, kabla hawajaondoka kina Fatso, inasemekana kwamba kuna mtu aliweza kupigiwa simu, mtu ambaye mpaka sasa hivi hajaweza kubainika. Kulingana na CCTV mpendwa mtazamaji, inasemekana kwamba basi kuna tukio liliweza kutokea, manake kuna mwingine pia anaonekana ni kana kwamba amevalia maski, kana kwamba ameweza kuvalia gloves pale. Kwa hivyo hatujui nini haswa kinaweza kuendelea, lakini pia nitakuwa nashukuru sana kitengo cha DCI, manake tunaona kwamba wameweza kuchukulia hatua ile swala, na imetokea kwamba pia kuna baadhi ya ushahidi mwingine ambao tutakuwa tukijua muda usiokuwa mrefu utakaotokea baada ya masaa machache. Hii ni baada ya mapicha kuweza kupatikana pale katika jengo, tukiwaona basi wana DCI wakiweza kutoka pale na mabahasha, ambao tunaamini kwamba ushahidi utaweza kuwa ni wa kutosha wa kuweza kudhibitisha kwamba DJ Fatso basi atakuwa guilty or not. Mpendwa mtazamaji, mimi sijui utakuwa ukipeana maoni yako yapi hapa, lakini bila kupoteza muda basi wacha niweze kukupa video hii ya kamera ambayo iko hapa hivi. Na pia usitoshe mpendwa mtazamaji, nampongeza sana mdaku mwenzangu anayejulikana kama Simon kwa kuweza basi pia kutuletea uhondo, pia kutupa udaku. Na pia isitoshe, nilikuambia hapa hatuburudishi tu, yani pia tunaweza kufahamisha, tunaweza kuelimisha na pia kuweza kupeana taarifa. Shukran sana Simon. Na pia pale ukiingia kwenye akaunti yake ya Facebook mpendwa mtazamaji, utaona kwamba kuna baadhi ya posti ambazo aliweza kuziandika pale, ambazo nitakuwa nakuwekea pia hapo, usije ukaenda mbali. Lakini nataka tu nikujuza kwamba kuna baadhi ya ushahidi umeweza kutokea ambao unaweza kumlink DJ Fatso na rafiki wenzake. Na mwisho wa siku mpendwa mtazamaji, kama basi pale kwenye vyombo vya habari mpaka pia pale kwenye mitandao kuna hashtag justice for Jeff, mwisho wa siku tunaamini kwamba kitengo cha DCI kitaweza kupata ukweli dhidi ya kile haswa kilichoweza kutendeka katika lile jengo. Usijue kaenda mbali, ni Winnie Mandy, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe, na rejea muda usokuwa mrefu.